Timu ya wananchi Young Africans imetanguliza mguu mmoja katika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika baada ya siku ya jana kule nchini Nigeria kufanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0 wakianza ile kampeni yao kulipa kisasi kwa Rivers United baada ya kutolewa kuingia hatua ya makundi msimu wa mwaka 2021 ambapo walifungwa nyumbani hapa Dar es Salaam na kule nchini Nigeria na kiwamo figisu mbalimbali. Mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Simba Mohammed Dewji amezungumzia ushindi huu ambao Young Africans wameupata mbele ya Rivers United siku ya jana ambapo siku ya leo wapo njiani kurejea nchini Tanzania. Ikumbukwe magoli ya jana yaliingizwa kimiani na mshambuliaji hatari wa Young Africans Fisto Kalala Mayele akipokea asisti mujarabu zote mbili kutoka kwa super captain Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amekuwa na ubora mkubwa kwa msimu huu hasa katika mechi hizi za kimataifa ambapo kocha mkuu wa Yanga Nasreddin Mohamed Nabi pamoja na benchi lake la ufundi wameamua kumuamini. Na hii inakuwa ni mara ya pili kwa mwekezaji na rais wa heshima wa klabu ya Simba akizungumzia ushindi wa Young Africans waliopata katika hatua hii ya makundi. Ikumbukwe Modeuji alizungumza tena mara ya kwanza wakati Yanga ikimfunga TP Mazembe hapa nyumbani Dar es Salaam ambapo jana yake ambako ilikuwa siku ya Jumamosi Simba alikuwa amepoteza mbele ya Raja Casablanca ya nchini Morocco kwa jumla ya bao 2-0 lakini ile kumradhi ni bao 3-0. Mapili yake akaandika kwamba jana tumefungwa magoli, leo tumefungwa mdomo. Sasa baada ya siku ya jana Young Africans kuibuka na ushindi wa bao 2-0, Modeuji ameamua kuipongeza tena kwa kusema hongera sana mtani, I love you Tanzania. Hongera sana mtani, I love Tanzania. Ni namna ambavyo mwekezaji huyu ambaye amekuwa na wakati mzuri na nafasi nzuri tangu alipoamua kujiunga na wekundu wa Msimbazi kuweka fedha zake pale zimeleta tija, zimeleta mabadiliko chanya katika kikosi hicho, katika timu hiyo ya wekundu wa Msimbazi wakifanikiwa kwenda hatua ya robo fainali kwa mara 3 katika misimu 5 katika ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia katika hatua ya makundi ambako tutakumbuka msimu uliopita walitolewa kule nchini Afrika ya Kusini. Ni namna ambavyo mpira wa Tanzania unakuwa, na hii ni kutokana na nguvu, jasho na sadaka ambazo wadhamini na wafadhili mbalimbali kiwemo Modeuji, Mohamed Galibu Saidi GSM pamoja na wengineo wengi wameamua kutoa sadaka zao na nguvu zao ili kuhakikisha mpira wetu wa Tanzania basi unakuwa na kufikia malengo makubwa ambapo tutakumbuka kwamba kwa mujibu wa takwimu zilizotoka mwaka huu Tanzania imefanikiwa kufika katika ligi moja ya ligi 5 bora barani Afrika. Hii inatokana na nini? Hii inatokana na ushiriki usahihi wa timu hizi ambazo tunaziona zikianza kujitahidi sasa hivi kufanya kazi kwenda hatua ya robo finali, nusu finali na hatimaye Mwenyezi Mungu akisaidia basi zinaweza zikafika hata finali. Tuzidi kuziombea ziendelee kufanya vizuri, lakini nikukumbushe wewe ambaye hujasubscribe ufanye hivyo ili wa kwanza kupata taarifa tetesi za usajili pamoja na makala mbalimbali pindi tu tunapokuwekea hapa.